kwa uko sawa, umemchunga, umemfunga fisuri fisuri. Kwani unaokopa ndugu yangu? Eh? Si nimefunga. Tu unaona pale? Nani mamefunga? Kwani tu hawezi escape? Au huyu hawezi toroka na hawezi enda mahali. Believe me. Nimenyamaza. Hii hapa ni party. Unaona nini nimeshika kwa mkono? Weapon. Endelea. Usitumie weapon kukata kucha utafunja. Ndio nakwambia ndugu yangu. Sasa hapa tumepata opportunity. Opportunity. Chaka pot. Ndio hii. Hapa ndio mwisho wa mwanzo. Si nilikwambia? Si ndio. Sasa kwa sababu ndio chaka pot. Ndio. Hapa sasa nitafutia client. Exactly. Chama client. Na usitafute, watu chwara tuna mna hivi watu vipi? Tafuta watu wa nguvu. Si unaona chaka pot ni nono. Si ndio. Kwa hivyo natafuta watu wale wako na mfuko nono? No. Mkono mocha. Alafu. Hiyo imekutoa nje. Alafu. Wacha nikatafute. Hana mchezo ndoki yangu. Wacha nitafute Graham. Hana mangana. Wanono. Sasa hata ungekosa nono. Ungekosa Afrika. Wacha niende Graham. Kabisa. Marco, kakato. Harakisha ndoki yangu. Na wewe nisisikia hata nye, hata kitu ya watu unaongea. Si nipatie chakula ama maji. We. Pana mchezo. Hapa ndio kila kitu natokea pana. Hapa ndio naweza pata nini? Swimming pool. Nifuata chili wa hali ya juu, ninunue ndege. Ninunue marshmallow. Na mna kani wewe? Sasa swimming pool inakujia wapi na mwili yangu haki? Sasa unaongea na mna kani. Na mna kani baby? Tulia. Sawa. I was married. I love you. Wako wapi? Chieng. Achieng? Na siwende tu pala kushinu na kapo. Wacha ni mpigia simu. Simu ni ya nini unapiga? Sina mpigia mwenye nyumba simu. Ya nini? Toka uende. Iyo simu inaiti hapa. Na kwani wewe ni nani? Wewe Mama ibu karibia. Munashika mama kwa nini? Tumutoe mafuta. Tumkamue tumutoe mafuta. Siniwende ulisema. Boss, wacha nikuambie vile ya kuko. Unaona huyu Makoa alikuwa anataka huyu mama. Ati? Makoa. Alikuwa anataka huyu. Alikuwa anataka huyu. Boss, you know, I'm domestic. Tulia. Wewe. Ni nini naendelea hapa? Kwani? Mama Brown. Wacha na barabara bila unafanya nini hapa? Mimi nilisikia unafanya nini? Nilisikia kelele nikiwa kwa cabin nikakuja sefa kumsaidia huyo alikuwa anapigwa. Unisikia kelele? Ukiwa huko chini huko kweli. Ukasikia kelele ikipigwa. Nyorosha haraka uende.